kwa bottle balancing, Kilanet Sifuna, Nicolas Simiu, Juma Mateka, Willikis Kizito, Kevin Wekesa. Tafadhali kama unajua mechi nani? Kevin Wekesa. Sawa sawa. Songa. Haya sawa. Sheria ni kwamba hii ndizi tunakula na uwezi kula na maganda yake. Alafu hakuna kushika na mkono. Unatoa na mdomo, unakula ndizi peke yake. Na uhakikishe maganda yake inabaki kwa kamba. Wewe ndio utakuwa number 1. Lakini ukikula ndizi na maganda utakuwa disqualified automatic. So tukiwa tayari utatuanzishia. Sawa, mko ready? Sawa. Haya, mko tayari, si ndio? Mko ready? Mko ready, si ndio? Haya, tunaanza kwa pamoja. Tunaanza moja. Mnataka wimbo? Mnataka wimbo? Yoyote, si ndio? Eh, unakula, si ndio? Haya DJ, tafutie wimbo mzuri ya kula ndizi hapa kidogo. Haya. DJ kidogo. Usianze kwa sawa. Usianze kuanza sawa sawa. Haya. Tunaanza mara 3 hadi 1, si ndio? Haya 3 2 1. Twende kazi DJ. Haya.